niko na miaka kama 56 za kuishi ukiongezea 44 hiyo ni miaka 100 na kadri hiyo ni miaka 100 hizo zingine zitakuwa ni bonus wewe hata hujaanza kuishi kwa hivyo wewe ndio utakuja kunisaidia msaidie taifa hili ukishasoma ukafika university usichukue hii elimu ukapeleka nchi nyingine. Tunaendelea kupokea wageni wa kutoka nje na tunashindwa ya kwamba tutawaeleza nini. Kwa hivyo kama kuna makosa yote na mtumishi wetu, sisi kama kanisa tungependa kujua. Kwa maana kanisa la Kenya nimeona ya kwamba linateseka. Si mtumishi Ezekiel peke yake ameshikwa. Nimeona watumishi wengine wakitiwa ndani. Nimeona watumishi wengine pia wakichunguzwa. Lakini mnapochunguza muangalie huyu mtumishi ana wingi wa watu. Na kama ana wingi wa watu kuwe na njia na mbinu mzuri ambayo mtasungumza naye kwanza ikiwa jambo hili litazidi ndio tuweze kuweka kwa washirika maana saizi anangojewa Dodoma. Na mimi kama mchungaji sitaweza kuenda Dodoma lakini yeye anaweza kuenda kukomboa mtu pale. Ni hayo tu. Okay, kanisa kwa sasa limefungwa na nafikiri vile mnavyotazama hapa washirika tuko tu hapa kwa njia. Kanisa limefungwa, tumejaribu kusimamisha hata afisas, watueleze ni nini inaendelea maana sisi tumeamka asubuhi kama tumevaa. Kawaida yetu ya kuingia kanisani na kuombea mataifa na kuombea inji yetu. Tunaendelea kungojea tu, tukuje tuambiwe vizuri ya kwamba mtumishi wetu ana makosa gani. Na ili ya kwamba hili kosa tunaweza kurekebisha aje maana amesaidia sana communities. Amesaidia wale ambao vijana wengi ambao wamekuja hapa wakiwa na marasta wameweza kunyoa na kubadilisha maisha yao na kuanza maisha mapya.